au unataka mimi nivue nguo? Hivi wewe mbona una adabu? Batuli ametekwa. Batuli ametekwa tena. Yuko wapi? Mke wangu yupo mu? Siko hapa sasa hivi tu. Acha fulani shehe wangu. Hayupo. Nakaenda wapi? Yuko wapi? Maturi Hassan Ndevu. Umekubali kuolewa na Karimu Ramadhani kwa mahari mliokubaliana. Nisipotari kuolewa. Sasa mimi nimeamua kuoa mwanamke mwingine. Wewe sikutaki.